Sana, waja niende pande hii. Asante sana naibu rais na viongozi wote. Mimi naitwa Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili. Na mimi ndio vice chair wa kamati ya barabara. Niko tuna maneno mbili, your excellency. We know that the responsibility of ensuring road safety is for all of us, but we have two agencies in Kenya, wale ambao wamepata mafundisho ya kuhakikisha ajali kwa barabara zinaondolewa, na hawa ni polisi na NTSA. Your excellency, hata huko kwetu Webuye tumekuwa na ajali mwezi moja ijaisha, tulikapoteza watoto 17. Mimi huwa nashindwa kwa nini roadblock ya polisi ile ambaye inatakana kuwakumbusha madereva mambo ya usalama ya barabarani inawekwa mahali iko msitu msitu, mahali hakuna watu. Ile ya Webuye iko mahali tukuna sewage, mahali mtu atakani kukaa hapa. Sisi tunataka polisi waache kujificha na roadblock ya kuhangaisha watu ya mabarabara ya madriver, waende waweke roadblock karibu na soko, mahali iko watu wengi, ndio dereva akiendesha gari anaenda polepole. Ya hapa ni maambua iko mstuni, your excellence. Jambo ya pili, tunataka pia hizi makamera za kudhibiti wale wanaendesha magari kwa kasi katika barabarani. Lakini kwa mataifa mengine yote ya nje, mahali tuko na kamera ya kudhibiti speed inaandikwa, inajulikana, iko kamera hapa. Polisi wetu, your excellence, wanajificha msituni. Haujui kama kamera iko hapa, ndio wakukamata wakuhangaisha utoe kitu alafu waende mbele. Mimi nasema kila mtu afanye kazi yake. Na ya mwisho, mheshimiwa governor, wale wafanyabiashara ambao wanauzia sokoni hapa, wale ambao waliathirika na hii ajali, wengi wanauza mahindi hapo, usiwapeleke mbali. Unajua wateja wao wengi ni hao watu ambao walikuwa wanaangaisha na ibu rais na kizungu mingi, na ni wako na madharau, hawezi wakasimama kwa waende kule mbali, wanataka wanunue mahindi ile wanaona hapo kwa barabara. Kama mahindi yuko mbali huko, anachukua Range Rover yako yao na kuenda. Kwa hiyo mengi na wachache, Mungu awabariki na wazidishie. We will pray for you. Asante sana. Hapa tuko na Toto, karibu Toto. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mheshimiwa naibu wa rais, viongozi wote, nataka pia kutoa rambirambi zangu. Nasema pole kwa familia wote na Kericho kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki. Toto kama tinye ngalchecha leo kito pole sana. Kongo misingi kwa Kericho. Bwana asifiwe.